katika kijiji cha Mlilingwa kata ya Tununguo tarafa ya Ngerengere mkoa wa Morogoro. Askari wakiwa dolia waliweza kuwatilia mashaka na kuwakamata mtu mmoja anaitwa Jumanne Hassan, huyu ni dereva na miaka 38, mkazi wa Dar es Salaam, na mwingine Juma Saidi miaka 32, mkazi wa Dar es Salaam. Hawa walikuwa wakiendesha gari yenye namba za usajili T199 DGZ aina ya Toyota Prado. Hii gari ilikuwa ikielekea Dar es Salaam. Baada ya kuwapekua kwenye hilo gari, tulifanikiwa kukamata madawa kulevya aina ya bangi viroba vitano ambavyo vinakadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 125 vikiwa vimehifadhiwa. Askari polisi pia wakiwa doria walifanikiwa kukamata wahalifu, na baada ya kuwapekua kumpekua mmoja wapo ambaye anaitwa Peter Paul, jina maarufu Arogenes, mkazi wa Msamvu, alikutwa na kilogramu za bangi ambazo ni kilogramu 5.4 zikiwa zimehifadhiwa katika mfuko mkubwa ambao ulikuwa una picha ya Bob Marley. Ubakaji ule wa kumkamata mtu na kumtishia na silaha alafu anamdaka, lakini anamdanganya kwanza mimi ni askari. Anamkamata, kisha mkamata anaangalia kituo gani cha polisi, posti ipi ambayo saa hizi itakwamisha funga. Anakwenda kule jioni kuanzia kwenye saa moja. Ukifika kule anasema kituo hapo wameshafunga, wewe mama sasa twende eneo lingine. Kwa hiyo anaondoka na yule mwanamke. Akifika kule anachokifanya ni kwamba anatoa sasa visu, anatoa mapanga, anaanza kumfanyia matendo yale ya ngono ile, lakini ngono yenyewe anayofanya sasa mara afanyie ndivyo sivyo. Anafanya vitendo ambavyo naamini sio vizuri sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.